Yonwa mayot ahinya. Haijakuwa rahisi kwetu. Nikech nyithindo gi nyithindo mapotindo. Kwa sababu watoto ni watoto wangali wachanga. To gin nyithindo manocha kongiyo chon. Na ni watoto walianza kuzoeana kitambo. Ne wangiyo Brian mane waneno lit maduong' e chunywa. Tuliona Brian tukaona uzuni mwingi moyoni. Emomiyo mama gi ok nyal wuoyo. Ndo manake mama yake haezi ongea. Baba gi be nitie. Babake pia yuko. Ose wuoyo. Asha ongea. Nyithindigi nitie. Watoto wao. Mabede samoro gidhi uoyo. Labda hata ongea. Baduto te waduoko na ejuwa banyasaye ero kamano. Kwa yote tunamshukuru Mungu. Belinda jo enosie mama na. Belinda alikuwa rafiki ya mamangu. Mama na ama Obet But Apostle Kaini. Mama yangu ambaye amekaa karibu na mchungaji. Iga moka adono duwe mara parga tiel Brian no bire Kenya ka. Mwaka ulio pita mwezi wa 11 Brian alikuja Kenya. Negikao wika tiel kagibiro dak edala wakae gi mama. Walichukua wiki moja wakija kuishi hapa na mama. Koro nomoro mama ainya. Ilimfraisha mama sana. Nekech enya timo nyuole town odonge town. Ni mtoto ambali zaliwa town na kakua kule town. Tochunye nenitire edalaka. Na moyo wake ulikuwa huku nyumbani. Kanyocho oponiwe tiobiro matek. Ilipo fika mambo yamekuwa magumu. Anoyo doka di edala maro mabei. Ilinipata nimeenda home mabei. Nadi alo injili. Nilienda kubiri injili. Karomo Saturday towoda agona simo. Kijana angwa kani. Pigia. Ni mama inye gimoti imore. Mama unajua nini imefanyika? Ni kama kama emoti imore. Hibi na hibi ndo imefanyika. Nene awinjo lit so ane injili marinya sai. Nilisikia uchungu na nilikuwa kwa injili ya Mungu. Na lingo kagocho ni ngata ngata. Nilinyamaza si kumpigia yoyote. Yakateko injili. Hadi nikamaliza injili. Koro ching manachopo kae ndi wok tichgo kinyi. Siku ambayo nilifika hapa Jumatatu asubuhi. Nekechikaka mama nao sebedoka tuo kabisa. Kwa vile mamangu amekuwa kigonjeka. Nyamerani maamini Brian emanyucha luoke to bet kode nyaka sani. Huyu dadangu ambayo ni mama Brandi amekuwa kimuosha akiwa nae hadi wakati wake. Koro kanabiro tayudogi. Nilipo kuja niliwapata. Kata wacho na notamogi. Hata kuniambia iliwashinda. Anibende wacho negina winjo wacho notama. Hata mi kuambia nimesikia ilinishinda. Koro mano emanobedo malitne mama na kachiel ginyamera. Hiyo ilikuwa uzuni sana kwa mama na dadangu. Neket Belinda kuwa Nairobi. Kwa sababu Belinda kitoka Nairobi. Ogocho ne mama. Alimpigia mama. Togi uwe nyaka gimagidagi. Waliongea hadi na mama mkwe. To Belinda wagilu ngorega nusi yepi. Gimama na. Uwa wanaitana rafiki na mama yangu. To Belinda wacho no siepna. Belinda kasema rafiki yangu. Ane wangayo abiro neni. Nikonjiani nakuja kuona. Kakisebe do matuo abiro aneyo. Kwa sababu mekua mgonjwa nakuja nikonjiani. Magiwoyo kamano giwoyo kamano. Wakaongea hivo. Mama wacho nenyamera ni wadhuwa manchiemo. Mama akamwambia dadangu tuende tutafute chakula. Wantire kodwendo. Tuko na mgeni. Negithima nyochiemo magikelo magiloso. Walienda wakatafute chakula wakaleta wakatengeneza. Koro giri itowendo. Wanangoja mgeni. Mama wacho nenyakwa remoro ya nagodoka nyakwaro wudo wadwa maduo. Mama akaambia mjuku wake. Ni mwondo wadhiyo los kama wang Belinda ang noni inde. Ili aende andaye mahali ambapo Belinda atalala. Letet nitie rooms mwako kanyemo weyo nenyi kwae. Kwa sababu kuna rooms amba meachia wajuku. Koro nyatio wadu wanopo dhiyo los room no maber. Mtoto wa ndugu yangu wakaenda kanda hiyo room vizuri. Ma wang Belinda bro ni inde. Penye Belinda angefala. Kwa Belinda no wacho neno wadi gibro kelegi mto kanya kadalaka. Alimwambia ndugu yangu ananileta hadi hapa. Tobiro we ya kato gingi dok. Ataniacha hapa na warudi. Kore kaha obro duogo oma. Ndi atarudi kunichukua. Koro mano endo elitma wasebedoka wawinjo. Hiyo ndo uzuni ambaye imekuwa ikitu. Nekeji chiemo nonga manenga lochamo koro unge. Kwa hivyo hiyo chakula menyangefaa kule hayuko. Negi yudo wachiki moro sario tieno. Walipata taarifa saa 2 usiku. Kabraya nugocho negi. Brana akiwapigia. Unyiso gini kikmondo urit Belinda gini. Musingoje ya kina Belinda. Kekingima gi ose lale wangayu. Kwa sababu maisha yao yameishia njiani. Uwe chosebelo mateke chunywa jowadwa. Mambo ya
amekuwa magumu kwa mioyo yetu wenzetu. Okose bedo mayot ne family mara. Haijakuwa rahisi kwa familia. Obedi nyathi matin, obedi ng'ama duong'. Iwe mtoto mkuu, mdogo ama mtu mkubwa. Emomiyo duto te waweyo ne Nyasaye manyalo gik moko duto. Kwa hayo yote tunamwachia Mungu mweza yote. Neket pinyi ni wanwelo. Kwa sababu kwa hiyo ulimwengu sisi ni wageni. To onego bedni wamanyo wa Nyasaye sote duto. Inafaa tutafute uso wa Mungu kila wakati. Neket kaonge Nyasaye ni okanie kanika uono dikoro wanka. Bila huyo Mungu hata sijui tungepatikana wapi leo. Yamerao say you work mabe. Dada yangu amelia kabisa. Brian say you work mabe. Brian amelia sana. Family marwa wa say you work mabe. Familia yetu tumelia sana. To agone Nyasaye maneno waro wa. Namshukuru Mungu ambaye alituokoa. Baose mio wateko. Ambaye ametupa nguvu. Kane wa, Brian koro aemocha ridonje dala. Brian alipotoka mochari akirudi nyumbani. Mama ne ok nyal. Mama hakuwa na Nogore piny mo faint karibu seche kadha. Mama alianguka akazirai masaa. Maana wangeo ni koro weche dibedo mateko alibedo giliete arie dala. Tulijua mambo yatakuwa magumu tutakuwa na matanga mara mbili. To bange Nyasaye notimo ono mare ma waneno kocha kuduogo mangima. Baadaye Mungu alifanya miujiza akarudi akawa hai. Akao tuolo ni maduong' mar gone jonyuol Belinda mos. Nachukua fursa hii kuwapigia wazazi wa Belinda pole. Nekech gimo timo renegi oken gima yotimo. Chenye kimewatendekea si kitu rahisi kubeba. Nyasaye manyalo duto modo bigikwe. Mungu mweza yote awape upole. Wandano wanyalo biro kako wabiro sane wangeni kani. Sisi ni binadamu tuneza kuja jinsi tulivo. To wabiro doktor gido mkendigi. Na tutaenda na watabaki peke yao. Koro Nyasaye kende ema nyalo tingogie luete makora chuchu moti mogo ono. Mungu peke yake ndi atawabeba kwa mkono wa kulia. Agone usie pegiwede mos mobiro konyo wakonyako. Na wapigia marafiki na watu wa jamii pole. Nyako mosomo manyo wangia ni koro odwa tingo dala wa malo. Binti aliye soma tulijua atabeba hii familia juu. But onge watnyasai onge jimomi. Mungu anajua ni kwa nini. Duto kuwa mduto mago modoromwe nyingi Yesu Kristo. Kwa yote hayo ya mtoshe kwa jina la Mungu. Amen.